Na mimi ningependa kumuuliza Rais Ruto aangalie maneno, ama tukae chini kama leaders of this country tujadiliane, tulete bangi yetu ya Bunyore na Nyamira. Bangi ndio itaokoa hata vijana wa talenti. Mambo ya kudanganya danganywa hapa tu, pesa itatoka kwa serikali. Serikali haina pesa. Serikali itakopa pesa iwaletee. Mimi bado nimesimama na huo mpango. Ikiwa Ruto atanisikiza asikie, kama hataki kusikia ni sawa. Lakini bangi lazima ipandwe, na Bunyore ndiye itakuwa inji ya bangi. Emblem ya Bunyore County itakuwa numsala, injaka. Irakwebulai for commercialization, for industrialization and medicinal. Kuvuta sio kitu, hiyo inavutwa hata leo. Hata ukienda pale utakuta watu wanavuta. Na tunataka polisi waachane na watu upande wa bangi. Bangi ni dawa. Tafadhali mtoe hiyo kipengo ya kusema kwamba bangi sio halali. Huko kwa Israeli bangi ni halali. Uganda bangi ni halali. Canada bangi ni halali. Rwanda, Zimbabwe, South Africa, Malawi bangi ni halali. Kitu gani kwa brain ambayo tumekuwa brainwash na wazungu? Nataka watu wakishikwa hata na bangi wasihukumiwe. Na namshukuru Rais Biden wa Marekani ambaye alitoa wale ambao walikuwa wameshikwa wote juu msala. Msala ni sala. Msala has been traditional medicine for a very long time. Nataka tutoe ile mambo ingine. Kwa hivyo hizi talent zenye ziko hapa haziwezi kubanikiwa kama bangi. Bangi. Sasa hizi mnaambiwa mambo ya GMO. GMO wa Mexico wamekataa mambo ya GMO. Manako walifanya exercise. Wanaume karibu 500 kule Mexico walimea matiti kwa kula hiyo GMO. Na wanawake wakamea ndevu. Hiyo mambo ya GMO nayo tumekataa. Lakini ikiwa mtakula hiyo GMO, wanawake watamea ndevu na wanawake watamea matiti. Asanteni. Bwana Sheikh Gavana wa Baringo ambaye tuliongea naye juzi akaniambia kwamba Baringo kuna nyoka nyingi sana. Na wameanza kuvuka nyoka. Kwani saa hizi ukitaka kuvuka nyoka kuna leseni, kwa KWS. Mimi nilikuwa nikifikiria kwamba tu kuwa na sheria, kuna sheria. Kama mna nyoka tafadhali fugeni nyoka. Ile kitu ambayo hatuna ni progression ya kutoa ile inaitwaje office venon. Venon gram moja venon ni $6,000. About 60,000 Kenya shillings. Yes, yeah. Ngozi ya nyoka inaenda Italy. Ngozi ya nyoka inaenda Turkey kutengeneza viatu na kutengeneza nini? Majackets. Alafu hiyo nyama ya nyoka tutapeana wa Chinese. Maanake hii deni imezidi. Chinese wakishakula hiyo tutasema deni yetu tumeanza kulipa polepole. Na tena ile kitu ninasema, watu wataanza watafanya kazi siku 4 kwa wiki. Tukiwa na bangi ya kutosha, kila mtu akikuwa na pesa yake. Ili Wakenya waombe Mungu afungue makanisa zao, ili Wakenya wawe na mazao yao. Hii umaskini uishi. Ukienda hapa Bunyore ama Mnyasi huko kwetu, utakuta watu macho zao ni nyekundu. Unashindwa ni udongo imefanya macho ikawa nyekundu, kumbe ni njaa. Ni kulino msala. Haya, hii mambo ya port unaona. Ruto amekuja kwa mdomo yangu amenyang'anya hiyo. Amesema port irudishwe Mombasa. Hiyo ilikuwa ni manifesto ya Ruto. Hii mambo ya police uniform. Nasikia Gachagua anatajataja hapa. Wote ameniibia manifesto yangu. Na naambia Gachagua, wacha kutamka kuongea ongea ovyo ovyo. Kuja nikuambie vile ilivyo. Na wachana na Sakaja. Wachana na ukabila Nairobi. Gachagua umeanza kuleta Ruto chini. Na wewe ndio tutaanza na wewe. Na mimi ningeuliza my MPs wote kutoka mkoa huu, mchunge hii mtu anaitwa Gachagua. Mbona kierere mingi ni ya nini? Wewe unafikiria wewe ndio mwanaume peke yako? Hata sisi tuko hapa. I'm warning you Gachagua, your mouth and your tongue is going to bring this country down. You are very petty and very tribal. Asante.